Na kwingineko, polisi wakishirikiana na chifu mjini Bungoma wamenasa pombe haramu ya changaa kwa kitongoji cha mtaa wa mjini. Chifu wa mjini bwana Joseph Chengoli alisema kuwa watoto wa shule wamepotelea ama wamepotelea katika pombe hiyo haramu, akiwaonya wanaotengeneza bidhaa hiyo katika kijiji hicho kuwa sheria itachukua mkondo wake na haitelegeza kamba katika vita dhidi ya pombe hiyo. Licha kuwepo kwa kampeni kadhaa zinazopinga matumizi ya pombe, bado inaonekana kukithiri kwa kiwango kikubwa. Hii changaa ambayo tumeshikwa hii nyumba hapo chini, mama anaitwa Kanungo. Huyu mama Kanungo amekuwa ni mtu stubborn sana. Ameuza changaa kwa vijana wetu ambao wameharibika hata shule, wamekataa kusoma. Kuna vijana wasichana ambao waliwaja form 3, form 2 wanakuja kuuzia pombe hiyo. Area hiyo isipite usiku. Changaa wanapouza hapa, vijana wanakaa usiku hapo, wanapiga watu ngeta, wananyang'anya watu pesa. Wamefanya hata vijana wadogo waende shuleni.